بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، بعده ثم قتلك آيات ذا سورة قاف نا آية هذي lazima tueleze zaidi bado, kwa sababu ni aya muhimu sana katika maisha yetu. Tumesoma jana na tunapitia tena mbio kabla tujaingia aya mpya inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waja'at sakratul mauti bil haqq, dhalika ma kunta minhu tahid, wa nufikha fis sur, ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. نعم، تبسمة لحظة الوفاة وقت وكوفة نبكوجة وشنغ وما وكيف وموتي، وجاءت سكرة الموت بالحق، نهي الموت حق، وكل نفس ذائقة الموت. نبكوجة سكرة الموت، ذلك ما كنت منه تحيد، أنت يلقوك يا كبير قيبو سسيبي يا مشاكوجة نبادها هابو بين الموت نبكي لنفخ في الصور ونفخ في الصور نتبوليزو باراباندا تبوليزو براغوم وكراب ونتمينين قرن والصور البوق ayote yanatumika katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika Qur'an, lakini Qur'an zaidi sura anufikha fi sur. Na wakati mwingine ukelele natumika bi maana nafkha fi sur pia, wanufikha fi sur dhalika yawmul wa'id, yani hiyo imewekewa wakati wake, na wakati huo wakati wa siku ya kiyama imeitwa yawmul wa'id hapa, as-sa'a wa yawmul qiyama wa yawmul الوعيد لما جينا من جنيه ومتوبكا. الوعيد بمعنى ني كميو كالي سانا كوالي أنباو ونو بينكا كومن يكوى مين كياما أتجي ركبيشة مشاكي خوف يكون باكو اسماميش ومبيري أمولا نكو حسابيوا نكو جوا موتوني ونفنيمتو أو مستقيم وكتاك استاكي يكوى إيمانياك صحيحي إيمان يكو جوا كيونا كلا كيتو كومبا ni kama ni haki al-yaqin tabuyuna na akiona ilmu al-yaqin bas hayuko mbali na haki al-yaqin hapo tupoyona na kuingia katika moto. Kwa hivyo muhimu ilmu al-yaqin kwamba kuna siku tutasimamishwa niulize vitendo vyangu vyote. Kwa hivyo hapa al-wa'id na kwa zaidi kwa yule kafir aliyepuuza yote haya. Inafuatia aya faja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. كل نفس وتوت كل نفس معها سائق وشهيد. كويبو وينجينا ونسيما كومبا هي سائق وشهيد اين بيليا ملايكا ملايكا اتكين برورا نملايكا كتو شهيد واكي وكاسيما لاني ملايكا والي والي ولكو وكي عندك عمل زاكي ولسيما هوكو ملايكا نشهيد شيطاني قرينه ولسيما ملايكة نفيون قفاك نعمل زاكي
نشهيدي عمل ياكي نشهيدي سائق وشهيد. لكن سائق بمعنى كم بتبرورو بقى قسم مش بلا حساب بلا مولى سبحانه وتعالى. كويبو كنا نسمو كم بهي سوق كوبيليكو كوبورورو أو كوبيليكو كحسمة كنا سوق تكريم نسوق إهانة سوق سوكوني سوق كله كوبيليكو kupeleko kwa kukirimiwa kwa mtu wa peponi kwa heshima na kutandikiwa kapeti jekundu au sio, na malaika wanampeleka kwa heshima na adabu ghairi ya wale wawili. Lakini hapa natajwa hasa kazi yao wakati wa kupelekwa kwa ajili ya hisabu, ndio inakuja kilima hii wajaa nini wajaat kullu nafsin maaha sa'iqun wa shahid. Kwa hivyo sa'iqun wa shahid hawa yasukuna wakimburura wakimleta kwa heshima, inategemea mtu amali zake. Ndio ikaja alafu baada yake aya hii asa, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, umeghafilika na haya. Fakashafna anka ghitaak, tukakufunulia pazia, tukaondoshewa pazia. Fabasaruka alyawma hadid, kuona kwako leo umekuwa kukali, unaona kila kitu. Kawi, hadid, had, nafidh, inapita kuona kila kitu. Yara basaruka, yara ma lam yakun yarahu qabl, anaona ambayo alikuwa hayoni kabla. Albasar bilain, walbasar bilqalb, kwa moyo na kwa macho. Basira, yara alashya ala haqiqatiha, yara al-ashya'a ala haqiqatiha, taona vitu vyote kwa uhakika wake hasa. Kwa sababu dunia kuna mambo yameficha uhakika, shetani amefanya kazi yake kubwa sana. Lakini kule hakuna shetani wa kuficha kitu. Adunia zaif, adunia ghurur, wama alhayatu dunia ila mataa lghurur, maisha dunia siyote ila starehe za udanganyifu tu. Atuposoma katika surati Kahfi ile aya, inna jaalna ma ala lardhi zinata laha linabluwahum ayuhum ahsanu amala, tumefunika zinata laha mapambo ili tuwatie kwenye mtihani nani katika watakayefanya amali nzuri, atakayejua kwamba hii zina hii imeficha udhahiri wa mambo, hakika wa mambo uko chini, juu ni dhahiri ya mambo. Kwa hivyo tunaweza kusema azina tukhfi alhaqiqa, azina mapambo yanaficha uhakika wa mambo. Kama ilivyokuwa rangi inapopigwa katika ukuta katika nyumba inaficha nini? Madhhar khariji tunaona, madhhar ya nje tu, lakini ndani ubovu pasuka imefichika. Kwa nini? Kwa rangi. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo dunia, ni zina na zina moja ukiwacha. Walaqad zayyanna samaa'a dunya bimasabiha, hii zina ilahiya aliyoipamba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya binadamu. Walaqad zayyanna samaa'a dunya, tumejalia nini? Tumeipamba mbingu ya dunia kwa nini? Bizinati lilkawakib, katika safat. Na hapa bizina ni nyota, samaa'a dunya bimasabiha, kwa taa na kwa hivyo الزينة يا شيطاني كما لو سمعت كآية لأزينن لهم في الأرض نتابن بيا مامبو تنقزي ما يواني كنيو منه حقيقة مامبو لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين نتا لنجا جلنانيا كومبو يونغو وونغو أتكو بمج يسيبو كوالي أمبو أسويزا كوا بديشا رحمة مزيونغو. Kwa hivyo anas fi dunia yarauna al-umura ala dhawahiriha, bas duniani naona mambo ya udhahiri wake, na huko akhira itakuwa fakashafna anka ghitaaka fabasaruka al-yawma hadid, hadid, wataona mambo ala haqiqatiha, kwa hakika nyasa. Dunia yaalamuna dhahiran min al-hayati dunia وهم عن الآخرة هم غافلون. هذه آية نبسمة
يعلمون ظاهرا بس من الحياة الدنيا. ظاهر يا مامبو جو سيو حقيقة وحقيقة مامبو وتوم قد كقرآن قد كحديث سمتومي، لكن هاتاكي وانا ببيشة، لكن يا الآخرة هم غافلون عنها فصابوا نونا هايين دي سارة ما تمنيوا أن يزاهوا. لكن حين يبعث أنا بفوفولي وانتو يكشف الغطاء كيفونيكو كنوندوشو فترى الأمور على حقيقتها وتعونا مامبو كو حكي كواكي كبسا نربكوجا كما نبسكانا حديثي ونجينا ونسمى لا أين أصلي كتك حديثي لا نعلم أصلا عن النبي كون بيسي حديثي، لكن من نهاية مسيمة كون با لتموتن هذا حديث والذي نفسي بيده لم يضعفش طبعا حديثي، لكن إن بسط جويته والذي نفسي بيده ننعب كل ما نفسي عنكم كنوا نماك إلا تموتن كما تنامون تكفى كو حقيقة بلا شك تكو تشديد متوا لا تموتن كما تنامون تكفى كما من ولادة ولا تبعثن كما تستيقظون لم تففولي وكما من بوامكت كما كما من بوامسكين إن قواجي من نهاية نريد تانيني ولبقوجا ونسخة ولف وتسمان وتسمى ناني أليت وامشي تكوسين جزيلة من بعثنا من مرقدنا من بعثنا من مرقدنا ناني أليت أليت ففو أليت وامشي كتك نيني كتك كل لكويت كتك سورة ياسين نصومانيني آية نسمى ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون ونتوك كن مكبرياء إلى ربهم كملاء ينسلون وتقول بيوم بيوك قالوا ناتسيما وكتنقوم شيا ويلنا أوليويتو من بعثنا من مرقدنا من بعثنا من مرقدنا ناني عليه رفوفو ملالوني بيتو فريتو فقر ملال مرقد يرقد وانا لا لسل مرقد يني بحالة بقول على يعني ما كبورياه دون فقو جمال ولا تبعثنا كما تستيقظون نمتا متفوفو ليو كما كم بملوبو أمكا إن ليت معنا هي من بعثنا من مرقدنا وتجبيوه هذا ما وعد الرحمن هي أحد يليوك من زمونك من يومك ورحمة نمتوم يوتم يكون بيني وصدق المرسلون نمسيما نقسمكم ومسيما وكم إن كانت إلا صيحة واحدة وكلل موجة ولو كلل مش إلى النفخ نفخ نين البعث يففوليوة إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون سكوية أكون ظلميون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون حتى ظلمهمت ولا حتى بوا جزاء إلا كواله ولا يفاني كتك عمل زاو ويبو أبا نسيما فبصرك اليوم حديد ما تشياكو سسعيب يتعون وزوري نا وتبقونا ففوليوة كلا كيتو كتكوا وازي kwa hivyo wakati wa kufufuliwa inapofunuliwa unapofunuliwa pazia yukshafu alqita fatura alumur ala haqiqatiha mambo yote yanaonekana kwa hakika yake hapo tena walikuwa wakidanganywa na dunia na zina ya dunia kwa mwenye mali atapona hakika ya mali mali ya kuiba mali ya kunyang'anya akaiwacha duniani hapo ndo tunaposema ma aghna anni maliya ajinsaidia kitu mali yangu muzayef udanganyifu kwa kuona alikuwa na nguvu ana power anafanya anavyotaka dhidi ya wanyonge siku hiyo atasema
هل ما أغنى عن مالي هلك عني سلطانية قوزان قزيمشا زيمشان جميع هكون إذا نقوب إلى زمني مولى سبحانه وتعالى بكياكي كويبو هبا بعد آية هي ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد hapo ndo utamwona yule kafir alipoona hakika mambo ndo atavyoshtuka lakini kwa muumini alikuwa amejitayarisha haya alikuwa anaona hakika ya huku kutoka na yeye kwa duniani kwa sababu amefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu fabasaruka alyawma hadid kwa yule kafir anaona adhabu inamsubiri na yule muumini anaona hakika yake wa idha aljannatu uzlifat pepo yake imsha imshakurubishwa yule anasubiri iqab punishment anasubiri adhabu anaona hakika mbele yake na yule anasubiri starehe zake aloahidiwa na Mwenyezi Mungu anaona na kwa hadid macho yake anaona kila kitu kwa uhakika mambo na yule alikuwa adhabu inamsubiri بصر الكافر ما تشياكي أكشكويونا حقيقة بالي بالي خلاف ما تشياكي وبدليكا يكا بيقاو رنجي أبولو إكيشا كواكي بوف خلاف أنا بيقا كدلي أسمى يا رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرة بوني من فوفوا سيبي مكواكي بوف ونا الحالي دنياني اللي كوان نونا alafu anaambiwa kala kadhalika atatika ayatuna fanasitaha simwelitewa aya zetu kazikataa wakadhalika alyoma tunsa na leo pia utasahauliwa waqala qarinuhu hadha ma ladayya atid qarin yule mtu aliyekuganda mulazimu laka na qarin malaika binadamu na malaika wili qarin kila mtu anakuwa na shetani na iko shetani umemsikiliza basi ndio kakupoteza lakini hapo amesema shetani labda anasema anapeleka mpaka kwa ajili ya hisabu anaambiwa maneno haya lakini hasa yenye uzito zaidi kwamba qarinuhu yule malaika mwenye kuandika amali zake yule ndiye atakaye saiqun akimburura mpaka kumpeleka pale atasema waqala qarinu hadha ma ladayya atid atasema nini yule malaika aliyekuwa pamoja naye akaandika amali zake atasema nini hapa anamwambia malaika adhabu sasa hayo ndiyo yaliyowekwa tayari kwangu mimi ya amali zake mbovu hizi هذا ما لدي لكو كونغومي هيك كتاب وشاكي اكيد يعني مجهز تياري سي كبيسه كواجيل يعني كواجيل عذاب هذا ما لدي عتيد يعني كلا كيتو كيمشا فانيو توتال نا كلا كيتو تياري هذا ما لدي عتيد نعم وقال قرينه هذا ما لدي عتيد hapo tena patasemwa alqiya patasemwa alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid manna'il lil khairi mu'tadin murib alladhi ja'ala ma'a allahi ilahan akhar yote hizi sifa ambazo ni kustahiki huyu mtu kuingia katika jahannam fa alqiyahu fi al'adhab ash-shadid tiene katika adhab ash-shadid Nivutajwa maelezo kama haya chungu zima ya pamoja. Sio kama hata mtu anakwenda kutumbukizwa motoni ana mambo maovu chungu zima. Hapa mitajwa ngapi? Kila alikuwa kafara. Alafu anil. Manna'il lil khair. Mu'tadin. Murib. Aladhi ja'ala ma'a Allahi ilaha akhar. Mambo sita. Wakati utapokwenda tukazungumza mambo ya leo watu wa kheri.
وتكوت وبيبوني ووظيفه الجنه للمتقين غير بعيده ايه 30 موجه كنا بيدي هذا ما توعدون لكل اواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب من بمانه متاجر وجزاما قد كسرت نون والقلم المسطرون الوليد بن المغيره نتجوانين ولا تطع المكذبين كذا مكذبين ودوا لو تدهنوا فيدهنون صفافين ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاع بنميم مناع للخير مناع للخير معتد يعني ها بابيكو اسيم كذا ما بوانكا بتيسا متاجوكم تو كما تو كيفو hizi sifa zinatajwa ili mtu na kumbe hii sifa mbaya ya kumpeleka mtu motoni kumbe hii sifa anajichunga ili asije kaingia katika sifa zile akajipamba kwa sifa hizo alqiya fi jahannam hapa patakuwa na khasama wakati huo walipotaka kutumbukizwa kabla hajatumbukizwa tutakuwa na khasama na mgomvi mkubwa watataka kugombana baina yule na shetani wake au na yule aliyemganda. Kwa hivyo kila mmoja atapiga kelele wayati al-khisam na fadhaih, watu watafadhihishana hapo na kila mmoja atatana na mwenziwe. Kuna takhalli ani suhba, kila mmoja atampinga. Alafu wale waliokuwa al-ahbab, wapenzi, watakuwa maadui. Utageuka mapenzi waadui, utageuka ndiko maana utaona haya hii qala qarinuhu. Walipokuwa wanaanza kugombana hapa aya 27 qala qarinuhu rabbana ma atghaituhu, qala qarinuhu rabbana ma atghaituhu walakin kana fi dhalalin ba'id. Qarinuhu na qarin tumesema inaweza kuwa shetani, shetani jini, shetani ins, alikuwa ndio alimshawishi mpaka kumtia kwenye kufuru na kwenye maasi yote haya. Shetani alikuwa kimtia waswasi, aladhi daahu ila almaasi fastajab, amemwita katika maasi akajibu. Shetani alisema da ma atghaitu, qala qarinuhu min zaki, atasema ewe mola wetu sikumpoteza mimi, sijampeleka kwenye tughyan, ma atghaituhu, sio mimi nilompoteza nikamtia kwenye dhambi na dhulma hii, walakin kana fi dhalalin ba'id, ewe mwenyewe alikuwa katika upotofu wa mbali kabisa na haki, ba'idan anil haqi. Na hapa ndio utupona malumbano na kuepo katika surati Safat, utupokuwa na gombana kama aya 27 katika surati Safat na kutevo, wa akbala baadhuhum ala baadhi yatasalun, wanupopambana wenyewe ulizana wako wao, qalu innakum kuntum ta'tunana ani yamin, ninyi mlikuwa mkitujia kwa mkono wako wa kheri kumbe mnatukusudia mabaya mkitutakia shari. Qalu, watajibu wanakujitoa, abadan sisi hatumo, bal lam takunu mu'minin, nyonye hamkuwa mkiamini, hamkuwa mtaki, mnangoja mtu akutieni pampu tu kidogo, akutieni ufunguo mwanze kucheza. Qalu bal lam takunu mu'minin wama kana lana alaykum min sultan, hatujaa na nguvu yote wala hoja yote hata tukakudanganyeni sipokuwa wenyewe mko mnataka, bal kuntum qauman taghin, nyinyi mlikuwa wapotovu. Na haya ndio atakayosema shetani lama kudhia alhaq katika surati Ibrahim, tunasoma dha qala shetani lama kudhia alhaq inna allaha wa'adakum wa'ada alhaq wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mola amekuahidini ahadi ya kweli na sisi tumekuahidini lakini tumekwenda kinyume na ahadi yetu. Hivi anahutubia nani? Shetani baada kisha kupitishwa mahakama na walikuwa peponi peponi, walikuwa motoni motoni. Shetani anaruka huko anasema nini? Wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi kuahidini lakini kenda kinyume na nyinyi, mkudanganyeni tu.
wama kana liya alaikum min sultan, sijawa na nguvu yote na hoja yote uthibitisho yote wa kukufanya lazima muamini, ila an da'utukum, basi mekuteni hai kamia joni na nyie mkanifata, fastajabtum li, mkanijibu mkaitikia wito, kwa sababu mnyi wenyewe mko mkitamani kufanya hivyo. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, shetani anahutubia watu wa motoni, jilaumuni nafsi zenu. Tena ambia wala msitegemee kusaidiwa na mimi, la abadan, ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, la mimi siwezi kukusaidieni kukuokoeni wala nyie hamwezi kunisaidia mimi, sote tuko motoni, ila akhir aya. Kwa hivyo hapa kutakuwa na ugomvi, utakuwa hivyo hasama baina yao, lakini hakuna hasaidi kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atapiga kelele kuambia aseme, qala la takhtasimu ladai, msikhasimiane mbele yangu, la takhtasimu ladai waqad qaddamtu ilaykum bilwa'id, msigombane mbele yangu, hapa mbele yangu mimi si pale pa kugombana, mimi najua kila kitu, haya yote mliyofanya ninayajua, na isitoshe mimi nimekuleteni, nimekutangulizieni huko duniani, waqad qaddamtu ilaikum, nimekutangulizieni kwenu nyinyi, bilwaid, onyo langu kali, mkija mkafanya hivi moto unakusubirini, na nyinyi mkafanya, hamna hoja wala ni sababu ya kugombana hapa, mimi najua yote hayo, msitafute kujitoa kimasomaso. Qala la takhtasimu ladayya waqad qaddamtu ilaykum bilwa'id, nyinyi wenyewe nimekuleteni maonyo makali na nyinyi wenyewe mmefuata. Sasa hawa watu waliotajwa hapa, alqiya fi jahannam, alqiya neno alqiya, watumbukizeni enyi wawili, hi alifu ya muthanna wawili, hal malaika wawili, na mnaweza kwa malaika wawili walikuja naye saiqun wa shahidi. Haya, mchukweni mtumbukizi kwenye moto. Wengine akasema la, ni mmoja tu malaika, lakini anaposema alqiya kama kwamba mara mbili, alqi alqi mara mbili alqiya, kutisisitiza zaidi kutumbukiza kwenye moto. Na ikiwa malaika wawili wamesema alqiya, enyi wawili mtumbukizeni huyu fi jahannama, kila aliyekuwa kama yeye, kula kafarin anid ila akhir. Alafu hapa inasema nini? Alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar fa'alqiyahu, tena natajwa kwa njia wawili, basi hao watumbukizeni enyi wawili fil adhabi shadid, katika adhabu iliyokuwa kali kabisa. Hapa anaposema kula kafar, imetumika neno kafar, na kafari sio kafir tu, basi imetaja yani kupindukia mipaka katika kufur, kwa kufuru kwake kwa wingi wa kufur. Na mara nyingi inapokuja kafar dhalam inakuwa zaidi kuliko dhalim, kafar zaidi kuliko kafir, kafarin kufuru yake imepindukia mipaka. Halafu anid, anid ni nani? Anid ni yule ambaye anaikataa, anaipinga kila kitu kilichokuwa cha haki, haitaki kabisa haki, anafanya inadi. Na hii ndio maana nini ya anid, kula kafarin anid. Na sifa ya tatu imetajwa tena, manna'i lilkhair, sio mani' lilkhair akizuia mara moja mara mbili basi, lakini manna' daima, katika kila mara anafanya tena tena kuzuia haki, la yeye hafanyi kheri wala haachi wengine wafanye kheri, manna'i lilkhair. Na manna'i lilkhair ina maana kwamba la yaamaluna wala yatruku ghayrahum yaamalun, la wahafanyi wala kuwacha wengine wafanye, kama ilivyokuja katika aya alladhina yabkhaluna wa yaamuruna an-nasa bil bukhl, alladhina
yabkhaluna wanafanya ubakhili wayamuruna an-nasa bilbukhl anaamrisha wengine wafanye ubakhili kama wao hawataki kuslimu na wanawazuia wengine wasislimu. Kwa hivyo wamefanya maasi na wakashikilia na kuwatesa wengine. Kwa hivyo kheri yote hajaipa fursa. Maana ni kheri. Halafu inakuja kauli mu'tad. Mu'tad yani yule mtu ambaye alivuka mipaka katika uasi. Adda al-hudud, amepindukia mipaka katika kila lenye kukatazwa basi alikuwa akifanya. Mu'tad. Mutaaddi al-hudud au al-udwan fi kulli shay, tafanya wadui katika kila jambo, mu'tadin. Kwa hivyo mu'tad bimaana kuvuka mipaka, mu'tadin ala al-hurumat, yale mambo yanayokatazwa amevuka mipaka akafanya yale yanayokatazwa. Kwa hivyo maasi yote yanaingia katika kauli ni mu'tadin. Alafu baadaye murib. Murib kule tunani alif lam mim dhalika kitabu la raiba, la raiba fi hudan. Raiba murib bimaana shaka. Tunasema kutia shaka ni ikawa jambo liko nusu nusu, la hulikubali wala hulipingi, ikawa kati na kati, hiyo bimaana shaka. Lakini yani kwa kweli yastawi alayka tarafai al-amr, pande mbili za hili jambo sawa sawa kwako, hali inawezekana la haiwezekani, hali ni kweli la uongo, huna hakika. Unapokuwa katika shaka, hii shaka halafu inakuja nini? Inakuja raib. Na unapokuwa murib, unakuwa ile shaka uliokuwa nayo juu ya jambo, halafu ile upande ambao unaupinga zaidi wewe ukautuhumu kwamba ni uongo. Sasa kwa hivyo inakuja shak ma tuhuma, ni raib, murib. Kwa hivyo sio kwamba anashaka kwamba hakuna kufufuliwa na hakuna nini, la bali akituhumu ni uongo kabisa kwa kila njia na kupiga vita. Hapo unakuja nini? Murib. Kwa hivyo huyu hawi mtu kama huyu ila alladhi ja'ala ma'allahi ilahan akhar. Alimjalia Mungu wote kwa sanamu iko nini? Ma'allahi, pamoja na Allah, amemjalia kwamba yuko ilah akhar. Amemfanya ilahan akhar ma'allah. Yaani amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua yote haya akawa mushrik billah. Sasa huyu mtu alimshirikisha Mwenyezi Mungu, alladhi ja'ala ma'allahi ilahan akhar. Huyu anastahiki bila shaka falqiya fi al'adhab ash-shadid, si adhab tu bibi bal adhab ilikuwa nini? Ilikuwa shadid kabisa. Naam, na man qala la ilaha illa Allah dakhal jannat, najua sisi hata iko amefanya maasi na nini, anaweza akaghufiriwa na kusamehewa akaingia peponi baadaye, au akaadhibishwa kidogo akaingia peponi. Lakini yule alladhi ja'ala ma'a Allah ilahan akhar, hapa yuko baidi an kalimati tawhid, yuko mbali na nini? Kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hivyo ingelikuwa mtu mwenye kalimati tawhid na akatoka katika adhabu shadid, itakuwa maana tawhid la ilaha illa Allah ina maana hapa, lazima awe mtu anastahiki fa aqiyahu fi al'adhab ash-shadid, au mtu ambaye alladhi ja'ala ma'a Allah ilahan akhar. Naam, kwa hivyo hapa alladhi ja'ala ma'a Allah ilahan akhar, yoyote ya maasi yake kafar anid manah li khair mu'tadi murib mushrik ashrak Allah ma ha. Kwa hivyo mtieni katika adhabu hii, adhabu shadid. Qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dhalalin ba'id, ewe anasema rabbana ya mola wetu, ile shetani wake au mwenziwe alikuwa akimpoteza. Sasa hivyo mshakuwa maadui, yale mapenzi ya duniani wakiwa pamoja akifanya mipango dhidi ya imani sahihi, sasa hivi kila mmoja anamshambulia mwenziwe. Walakin kana fi dhalalin ba'id, ambaye mwenyewe alikuwa mpotofu wa mbali kabisa na haki. Mwenyezi Mungu anambia qala la takhtasimu ladayya waqad qaddamtu ilaykum bilwa'id, naam, nimekuleteni
maonyo, maelekezo, nimemleta mtume kwenu, haya yote ya kuelezeni, lakini yote meyapuza. Na mjue kwamba hapa, ma yubaddalu al-qawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil-abid. Ma yubaddalu al-qawlu ladayya. Kwangu mimi, hakubadilishwi kauli hapa. Ma yubaddalu al-qawlu, kauli nilokwisha kuitoa, haibadilishwi. Kauli gani? Kama ilivyokuja juu, alqiya fi jahannam kulla kaffarin anid, au sio yote yani? Mtieni katika jahannam yote mwenye sifa zile manai lil khairi muhtadi murib alladhi ja'ala ma'a Allah ilahan akhar. Kauli yangu haibadilishwi, mtieni motoni. Au inaweza kuwa ma yubadilu al-qawlu ladayya inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'. Mwenyezi Mungu amsamehe anayemshirikisha, lakini ghairi ha aliyemshirikisha huenda akamtia pepo, lakini haghufiri, hasamehe kabisa. Naam, la yubadilu ma yubadilu al-qawlu ladayya wa manini la udhlimu ahada, simdhulumu mtu. Naam, kauli za Mwenyezi Mungu nyingi ambazo hazibadilishi hapa ma yubadilu al-qawlu ladayya. Kwa hivyo lazima waingie. Na ingelikuwa mimi nafanya hivyo bila kubadilisha kauli, mtu asije akasema basi nimemdhulumu, basi amuone huruma. La, wa maana bidhallamin, sio bidhalim, bidhallamin lil'abid. Kuna kauli dhalim na dhallam. Dhallam kama tunasema kafir na kafar. Dhallam yani yule dhulm, mwenye kudhulumu kila mtu, mwenye kudhulumu kila siku, ndio maana dhallam. Na ukisema huwa bi ma huwa bi dhallam, ukisema kwamba ma huwa bi allam, alimu mkubwa, ukitia alimu, alimu wa desturi, lakini allam kapindukia watu kwa ilmu, ukitia shadda. Na leo pindukia zaidi kabisa allama, ukitia ta marbuta te allama, malaki kidogo moja wili tu kama yeye. Allam wengi lakini si wengi sana, ama alim kila mtu alim. Kwa hivyo ukisema ma huwa bi allam, hukatai kwamba sio alim, lakini katai hajafikia stage ya alim. Ma huwa bidhallam, hajafikia stage kwamba dhalim mkubwa, lakini anaweza kuwa dhalim mdogo. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu hawezi kwa hivyo, kwa sababu yake dhulumu atadhulumu waja wake wote, au si ikiwa ni dhalim atadhulumu wote. Kwa hivyo dhulma kidogo Mungu subhanahu wa ta'ala haitakuwa ndogo, itakuwa daima. Na wama rabbuka bidhallamin lilba'id, na yeye mwenyewe yunfi nafsahu, anakataa kwamba atakuwa mwadilifu na atakuwa mwenye rehema. Naam, na wama ana bidhallamin lil'abid, wala mimi siwadhulumu waja wangu. Mwenyezi Mungu hata kwa uadilifu juu, uadilifu alafu kwa fadhila juu na rehema zake anaongezea. Ingekuwa na hukumu watu kwa uadilifu, basi na wengi pia wangelipata kwa wangelikwenda motoni. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu ana hukumu kwa fadhila na rehema. Na kwa hivyo mara nyingi inatumika neno Ar-Rahman, ma huwa bidhallam lil'abid, inshaallah. Tasimama hapa katika aya hii ya 29. Wallahu a'lam.